Now, picture this. Have you ever imagined a mother disowning a dying son? Well, a video of a mother confessing that her son, who was lynched by a mob in Kayole on Tuesday evening, was indeed a criminal, has caused quite a stir and heated debate amongst Kenyans. Now, this rather unusual admission eliciting mixed reactions, with some lauding her and others shocked by her statement. Citizen Television caught up with her after the death of her son, and she insists that her only son was a social misfit. Anafanya snatch simu. Juu hata kwa ile daraja ya Marisaba bado wana snatch ingi. Mahali pana kuanga na miti mbili. Naletewa kesi haski. Na nikamwambia siaskia la mamake hata nikufa. It is not an eyewitness account, but a mother's confession at the scene where her son met his death. Susan Wangui lost her 19-year-old son Derek Ndongo after a mob attacked him in Kayole moments after he snatched a mobile phone from a woman on Tuesday evening. Wanaenda wakivuta bangi, hawaoni kitu kubwa. Wangui's confession born out of growing concerns by mothers in Kayole whose sons have turned to crime. We caught up with her at the city mortuary with other family members who are here to await the post-mortem results of the slain son. Nina hisia na nina uchungu sana. Juu hata kuna sana kana nalia lakini sasa hata nikilia na maji kishamwagika yazoleki. She maintains that her son was a criminal and that efforts to win him out of it bore no fruits. Nikamwambia wacha nikufungulie electronics basi. Juu nina mtu atanionyesha mambo ya kwenda kununua hizo vitu. Akakataa. Nikamwambia kuna sistangu anaendeanga makana huku Busia. Nitampatia 350k waende washikanie trela moja walete abebange makaa. Akakataa. Yaani kila kitu nikimwambia anakataa, ananiambia nigoje, ataniambia. Huyo mtoto nimemjaribu kama mzazi, amenishinda. For her relatives, young Derek fell into the trap in an area where government administrators had failed to contain crime. This making it a lifestyle for many young people, coupled with untamed drug abuse in areas such as Marisaba, Shilanga, and Kayole. Iko bangi na iko nini? Shash. Siku hizi ndio inauziwa watoto wadogo. Na hiyo shash mtoto akikunywa, arudi mwenye amempea kunywa ni mtoto tu hata yeye si ameshazoea kufanya uharibu. Hule mtoto hata aoni mzazi ni kama mtu. Vijana wadogo, bika Derek, wachaneni na crime. Sikizeni wazazi. Mzazi kikuongelesha, usione mzazi ni kama mjinga. As the family ponders over the last moments they spent with their kin, the appeal to government is to help eradicate drug abuse and reduce the unemployment rate in Kayole. Mukishika mtoto wa mtu hata kama ni mwizi, hebu shikangueni na huruma ingine, mkiona huyo mtoto ni mdogo sana, mpeaneni kwa serikali. Wangui father hopes that her confession will help other parents facing the same to come out and make the society a better place to live in. Elfas Lagat, Citizen TV, Nairobi.